simngoje nipewe Omos pesa. Omos na mimi tuko kwa serikali, simwache tuwape. Haya, nirudishie. Wacha nikuongeze. Kiongozi tuende hivi. Na unaingia kwa serikali? Omos weka hapo. Zani kwa ndaka Kenya akaya hapa niwaambie. Mtu kama Ken akiongea tamwambia hivi. Babu yake alivote Raila Amolo Odinga 1992. Yeye ameanza kuvote Raila 2007. Na anakuja kutuambia, anakuja hapa kutuambia sijui shit. Lakini nataka kusema hivi wa Kenya. Sisi kama jamii ya Wakikuyu ama wa Mount Kenya, si ukabila, lakini siasa ya madharau ndio tunakataa. Si tuko na kiongozi wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Na wakati unanadhalilisha Rigathi Gachagua, William Ruto, nataka nikwambie hii. Huyu mzee kama mngekuwa na yeye, alikupea 83% ya total vote za Mount Kenya. Sasa hivi umeanza kumpeleka hivi hivi. Na unatumia magunzu wa bunge kama Mwangi Kiojore. Shetani yashindwe. The same guy mwenye Uhuru Kenyatta aliona hawezi kuwa kwa kabineti yake akamvuta. Ki Uhuru Kenyatta hakuangalia ukabila, na kama kuna mtu angevutwa katika hiyo cabinet ni Mwangi Kiojore, juu ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta aliona ujamaa na ushenzi, mfisadi na si kiongozi. Ati saa hii Kionjori na chama yake iko na wabunge wawili. Andako na guard za kulecture a whole deputy president of the Republic of Kenya. Kiongozi wetu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua anatakiwa na kijana alikuwa MCA. Kijana amempeleka anaitwa Amombi pale Madhera. Kiongozi wenu ni Uhuru bwana, mkataa tu Uhuru, lakini acha huyo jamaa ongea. Lakini mimi nasema hivi, ile uchungu tuko nayo, hatuna uchungu watu walio Nyanza kuingia katika serikali. Lakini sasa hivi najiuliza hivi, huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga. Si tulimpea kura willingly wenye walimpea na jamii yake. Akatoa watu maandamano kaambiwa ameibiwa. Akatuja akatuambia huyu si the president. Mimi hata nakumbuka wakati mazishi ya bibi yake Madhi. Wakati president aliitwa hivi William Samoei Ruto, Raila Odinga hakusimama kumpea respect kama president. Na mimi nikaona yes, huyu ni kiongozi wetu ameibiwa kura. At the same man juu ya self interest ya kuwa AU amesahau na kila kitu alifanyia watu wa jamii yake, amewaingiza kwa siasa ama ameingiza kwa katika serikali. Nataka niwaambie hivi watu wetu wa Nyanza, inclusivity ni nzuri, lakini kitu moja sahi ile shida iko katika hii serikali ni kubwa sana. Watu wetu wa Mount Kenya tuliingia handshake na huyu mzee, tukaambiwa Uhuru Kenyatta ameharibu serikali. Rigathi Gachagua alikuwa hapo, lakini pia yeye ameomba msamaha. Ati saa hii Raila ameingia katika serikali, tunasikia ni broad based inclusivity, akitutaki ukabila, wakati sisi wenyewe tumebomoa, hata tukabomoa chama yetu. Sahi mmefunika hii mambo. Raila akienda pale, nataka niwaambie hivi, kama kutakuwa na haste ama haste after this government, mtashangaa. Sahi hakuna capitation. Sahi hakuna capitation ya shule. Capitation tunatumia last term. Walimu wako katika migomo. Bei nayo imeenda hivi ya maisha, cost of living imepanda juu. Lakini saa hii mko na ile gati ya kushangilia tuko katika government. Hebu jiulize saa hii, kama uko na mtoto unapeleka university, amekuwa amewekwa katika bad mbaya, wewe utaweza kugharimu fees ya university? So nataka kuambia watu wetu wa Nyanza, tusibomoe Azimio ama tubomoe opposition kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga. Huyo mtu hapa peke yake. Bwana acha huyo jamaa ongee bwana. Interest ya baba ya AU. Ukipenda Raila chukua Raila Amolo Odinga picha yake wewe weke chini ugudu. Hii ndio kitu itafanya hii Kenya tubomoe.
Raila Amolo Odinga interest yako iwezi kuwa juu kushinda wa Kenya. Okay. William Samoei unataka kumalizia sana hiyo. Anamakuradhi wangu, animaji wangu. Kumalizia sana hiyo. Sisi tushikane kama wa Kenya. Tukishashikana kama wa Kenya, tuchareji serikali. Through 40 now. Sawa. Lakini sasa hivi ukikuja tuambia pia kwa sakatika government. Sijui nani yako kama. Hatutasaidika. So mimi nasema hivi, nikimalizia, na tuacha makelele mengi bwana. Bwana wewe uko sawa. Kama wewe ni mtu wa Nyanza, kama wewe ni mtu wa Nyanza na uko katika serikali, na unafeel ingia serikali lakini uweze kutuambia interest za mtu mmoja ndizo zitagharimu maisha ya kila mwananchi wa Kenya. Asante sana. Haya, Mr. Ken usiende mbali, nataka utaku. Nataka kusikie nikiongea.